Mimi nimezaliwa Western. Mji wenye naitwa hapo Shamakoho, sijui kama unajua. Hapo Shamakoho nimezaliwa hapo. Nikasomea hapo primary. Nilianza hapo ball. Nilianza kucheza ile mpira wa makaratasi lenye mifungo. After kumaliza nikaenda Tartar West Pokot. Mpira ndio ilinisponsor hadi kanipeleka hadi huko. Nakuru nilijipata, nilikuwa nakuja kucheza game za county. Kurudi ndo coach ndovu akaniona, akaniambia nikuwa nikikuja zoezi. Nikakuwa tu naishi kwa hiyo best yangu. Kiishi kwa nikikuja zoezi. After kuja zoezi ndo coach akaniona mimi najua kucheza ball. Baka ni sign kiwa Div 1. Tumecheza Div 1 kamaliza mwaka moja. Nikasema juu siwezi cheza ball peke yake. Nikaamua kuenda kwaso. Kwaso nikarajia kwa garage hapo. Nikakuwa nikifanya mechanic. Sasa nikakuja sasa iko challenge mingi. Kuhusu hiyo mechanic venye nafanya nafanya train tena nifanye kazi. Sasa nilikuwa nachukua siku mbili. Naenda mechanic ingine nakuja game. Ni unajua kwa mechanic huyo mtu mwenye mnafanya naye inafuata tena pia umpe time yake. Sasa venye nilikuwa nafanya hivyo hiyo mechanic ikafika mahali tukaanza kukosana. Juu yeye anataka nimpatie time yake. Tena pia gira yeye anafaa nipe coach time yake. Sasa ikakujika kwa challenge. Mimi napenda kuenda ni ball. Juu hiyo hiyo kitu iko kwa damu ni kama nilizaliwa na naipenda tu. Ndio kwa madem sisi football. Si ikupatii miaka mingi sana lakini hiyo mechanic ni kitu yenye iko kwa akili hata ukue mzee lakini sasa football unaweza pata injury maybe ikukost lakini sasa ikikost kama una kitu kwa akili unakuwa useless.